Hey, regarding Gachagua, today you've made the people of the mountain happy. Wacha ni kuambia congratulations. Mwanaume ni kukabiliana na mwanaume omundu kwa mundu. Si kuogopa. Leo, umefanya kazi mzuri. Let me say, I have never supported you, but now, ai neza simama nyuma yako. Mimi, hakuna kitu inanibambanga kama mtu ambaye aneza jipigania. I am so happy. Congratulations. Pambana na serikali ya majambazi omundu kwa mundu. Kwani iko nini? Kwani ni kesho? As a daughter of the mountain is behind you. Siuziwe uoga. Kuna hata pesa ya kununua uoga. Wameiba hata pesa ya kununua uoga buwana. Wambia wakwende uko. Yes.